waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa Mheshimiwa Bayan Membe, balozi wa Tanzania Peter Kalage, Mheshimiwa katibu mkuu wizara ya kazi, wabunge na Watanzania wote, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Mr. William Herio ambaye ameshindwa kuwa na ligi kutokana na majukumu mengi, ametutuma wafanyakazi wa PPF. Mimi na mwenzangu tuko hapa ndani wanne. Anawatakia salamu nyingi Watanzania wote na anawatakia maisha mema na kufuzu njema. Tumekuja na nembo ya PPF ambayo inawaunganisha PPF Pension Fund na Watanzania wote ambao wanaishi Uingereza. Tulikuwa tunaomba tumkabidhi Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje ili aweze kumkabidhi balozi na ili aweze kukaa kwenye ujio wetu hapa. Sisi tumekuja kukutana Watanzania wenzetu walioko London juu ya shughuli zetu tunazofanya na kujaribu kuona kama tunaweza tuka accommodate mahitaji yao kwenye mfuko wetu. Na nia hiyo tumewaomba sasa wakutane, watueleze wanahitaji nini na sisi kama mfuko tutafanyia kazi shughuli zao. Mfuko wa PPF ni mfuko wa pension ambao ulianzishwa mwaka 78. Na mfuko huu wapi kwanza soli ilikuwa ni mfuko ambao walikuwa wanatumia mashirika ya umma, lakini kama tunavyoelewa kuanzia miaka 85 mpaka miaka 90 nchi yetu ilibadilika kama kwa uchumi. Kwa hiyo ilibadilika, basi na mfuko nao uligeuza kuweza kwenda na mazingira ambayo yalikuwa wakati huo na mpaka hivi sasa. Mfuko wa PPF una schemes mbili au mifumo ambayo inaendesha. Kwa hiyo tunajaribu kuelezea hiyo, kwa sababu kama PPF hii ni mara ya kwanza kuhudhuria swala zima la diaspora. Kwa hiyo lengo letu kubwa la kwetu hasa ni kujua wenzetu wanahitaji nini na sisi tuwape nini. Lakini katika maelezo yangu, tutaona kwa mfuko mmoja ambao uko very proficient na ni mfuko ambao unakwenda na mazingira na ni mfuko ambao unaenda kisasa zaidi. Kozo ni vision na mission ambazo nani kama mnazitai sana. Mfuko kama mfuko una kazi nne ambazo ni kurahisi wanachama kolekti michango, kuinvest michango na kutoa mafao. Kwa hiyo it's a SACCO on its own ambayo inakwenda, shughuli zake zote zinakwenda hapo, ukiongezea na huduma ambayo mfuko inatoa. Kwa hiyo kwa ujumla wake, hicho ndio kinachofanya mfuko uendelee kuwepo siku zote. Of course, kitu kimoja ambacho ningependa mkijue, sitawatolea yale nini na mambo mengine, lakini mfuko unaendeshwa kwa taratibu. Na cha kwanza ni kwamba kuna investment policy ambayo ipo, na hiyo investment policy ndio inatuguide kwenye yale tunayofanya. Kwa hiyo kila kinachofanya kiko kwa taratibu. Na utaratibu huo ni kwamba tumegawa makundi manne ambayo tunayo. Kuna fixed income assets, kuna equities, kuna properties na licensed collective schemes. Kwa hiyo watu invest, tunazinvest kwa taratibu huo na kuangalia soko lenyewe lilivyo, na of course investment zote ziko Tanzania. Hakuna offshore investments kwa wakati huo. Sasa membership yetu ikoje? Of course kama wanachama, kwanza kuna waajiri. Na waajiri hao ni kama zile private public institutions, lakini kuna makampuni binafsi na yale ambayo yalikuwa yamebinafsishwa na ndio vile tunakuwa naye. Lakini vile vile kwa upande wa pili, kama wale wafanyakazi, kuna wale ambao ni pension hapo, lakini pia kuna wale ambao kwenye ajira za muda mfupi, kuna wale ambao wana contract employment, wale wanaoajiriwa tena upya, lakini hata wale wa mama na wale ambao ni
kama ilivyo siku ya 2018. Ilipofika wakati ambapo mabadiliko ya uchumi katika nchi yetu, wafanyakazi wengi wa soko na mashirika ya umma wengi walitoka sababu kupunguzwa na mambo mengine. Kwa hiyo mfuko nao unajibadilisha. Kwa hiyo hapa ni trend kuanza mwaka 2023 jinsi na mfuko ulianza kukua. Lakini kitu cha msingi ambacho ningependa mkielewe, ulipoanza kufikiria mfuko ulikuwa chini ya NIC. Ndio ilikuwa inaelewa mpaka mwaka 61. As of 1991 ulikuwa na fund value ya bilioni 11. Kufikia sasa hivi miaka 20 huu mfuko fund value tayari kule mbele lakini chini bilioni 700 plus in 20 years. Kwa hiyo mnaweza kuona jinsi gani mfuko umeweza kukua na jinsi gani umeweza kujibadilisha. Of course baada ya kushona mwaka jana mshono ukiangalia fund base yetu ni wanachama 160,068. Kwa hiyo ni mfuko ambao kifupi uko very efficient, hauna wanachama wengi, lakini utaratibu wake na jinsi ambavyo unapotoa ndivyo inavyofanya kwa sababu mfuko uweze kukua kwa hatua na hatua. Tunataka kupokea michango, of course, kwa sababu kama nilivyosema pale mwanzo tuna schemes mbili. Tuna scheme moja ambayo inaitwa cha scheme. Sasa hii michango yake lazima ni kila mwezi na mnataka kupata michango kwa na mshahara wa ile wanachama na kupata ambayo ni asilimia 20. Na michango hiyo inapokuja inakuwa kwamba lazima ije ndani ya ule mwezi au sasa baada ya ule mwezi kuisha. Kwa hiyo lazima mtu akatume. Lakini michango hii inaweza kupata njia nyingi sana. Unaweza kwenye bank deposits, kwa sasa hivi unaweza kutumia TIS, TT, check and cash. Lakini mimi naona kuleta kulikuwa na kueleza kwamba unakuja baada ya michango ili tukipokea na kutunzia kwa taratibu kwa mbele taeleza na tunaweza kuona. Sasa mafao ya mtu na mfuko huu. Huu mfuko kwa sababu ina mfumo miwili. Ule mfumo wa kwanza ambao ni traditional una mafao sana. Hapo kuna mafao ya uzeeni ambayo ni moja kwa traditional kwenye pension scheme yote ambayo unakuwa nayo. Kuna mafao ya uzeeni, kuna mafao ya kifo, kuna mafao ya elimu, kuna survivors, kuna withdraw, kuna gratuity. Sasa hapa labda ni kitu kidogo kwenye fao moja ile ambayo ni fao la elimu. Kama mfuko mfanya kazi alikuwa amepata fao la kifo anapofariki, then mfuko unataka responsibility ya kwa kusomesha wanachama wale wa wanachama ambao bado wanasoma. Mfuko unawasomesha kwa sasa hivi kuna bado cha nne, lakini sasa tuna review ili tuende back to sisi watu wasio kuwa kwa nne kwa wanachama. Kama mnavyojua kwa nchi yetu sasa tunajenga kubwa la ukimwi. Kwa hiyo wale breadwinner wanapofariki watu wanakuwa pale wameishia. Kwa hiyo tunaona kwamba angalau tuchukue responsibility kwa kusomesha, lakini vile vile bado kuna mambo mengine ya kifo mwanachama yule anapokuwa hana msaada kupata. Kama nilivyomwambia hapo kuna fund growth. Of course inaonyesha kwamba mwaka 2004, lakini unaweza kuona kama mwaka 2004 ilikuwa bilioni 5.6 as of 2010. Tayari imeshakuwa ambapo kufikia bilioni 727.8. Sasa hii inaonyesha jinsi gani mfuko prudently unavyoweza kuinvest, lakini vile vile unavyoweza kutekeleza majukumu yake kwa kuweza kuangalia wanachama wake. Sasa hii simu nyingine ambayo hasa nataka nayo mwelewe hapa, hii ambayo ni mfumo wa uwekezaji amana. Kuna wanachama wale ambao unakuta kwamba yeye fine hiyo ni ajira kawaida kwa nchi yetu, lakini anaweza akaleta mfuko wa PPF. Na unajiungaji ni kwamba ni wewe mwenyewe unakuwa ndio mwajiri na wewe mwenyewe ndio mwanachama. Sasa ukishajiunga then unakuwa tunakubaliana kuhusiana michango yako unaweza kuileta, kwa sababu tunajua kwamba tutakapoleta kawa sio cha kile ambacho tunasema kwamba ni cha kuendelea. Inawezekana labda ni season au kana hizo mimi nakuta kipato. Kwa hiyo tunaona kwamba ni vyema tukawa flexible na tukawa pamoja kwa mfumo huo. Lakini vile vile kwa kufahamu na sahihi, tunao watu ambao wanatoka nchi, wanapata ajira nje ya nchi. Watu kama hawa tuna wanachama ambao wako Sydney, sasa hivi tuna wanachama ambao wako Dubai, tuna wanachama ambao wako Kenya. Mfuko mwenyewe taratibu maalum ni jinsi gani wao ambao nje wanaweza wakaleta michango yao. Of course michango inakuwa shillings. Kwa hiyo kufanya arrangements and but back money kwa mungula CRDB, lakini siyo CRDB kufanya na arrangement. Kwa hiyo kwa kila mwezi kuna hela ambayo ni kama kile ni maji kwenye benki inatuletea, tunapokea zile hela na wanachama nao wanapokea.
sio hilo tu, bado kwa mfuko tuna allow kuna supplementary schemes. Kwa mfano, hata kwa mfano mzuri wa British Airways. British Airways wao wamekuwa na wanachama wetu wa mfumo wa kawaida, lakini bado wameenda zaidi. Kuna kitu cha group life, wafanyakazi wao wote wamekataa hicho kwa ajili ya kifo. Kwa hiyo kuna ile tunataka samishwa wanaipata pale, kwa hiyo tayari kwa PPF tuna kitu kama hicho ambacho watu wana benefit. Lakini sio hilo, kuna waajiri wengine zaidi ya mfumo wa kawaida, wao wanafunga na mifumo mingine ambayo wanataka wawekea wafanyakazi wao. PPF inawaaccommodate na tunakwenda kama wao wanavyoona kwamba mfumo wanataka uleje na ule wanataka uleje. Ndio maana nikasema tumekuja hapa vile vile ni yetu kile kwenye diaspora. Ni mimi nachotaka mfuko umejaa wataalamu ambao wakati wote tushajua tunaweza tukawa tumeleta scheme ambayo itakutana na kile tunachokitaka, kwa sababu hilo ndio lengo letu. Na ndio maana nataka hivi kingine ili muone kwamba sio kwa tunaanza kufanya hapa tu, tumeshafanya hata kwa Tanzania zaidi ya 10,000 za kawaida, tunahakikisha kwamba wanachama tunawapa kitu cha ziada. Sasa kwa nini tunafanya kitu hicho kama PPF? Kitu cha kwanza tunachovalue ni quality service, huduma kwetu ni msingi. Na ndio maana kama mfuko umeona mambo makubwa kujipua, ndio mifano ambayo ni hai. Sasa hivi PPF ndio mfuko ambao ukichanganya mfuko yote, nadhani ukichukua ile pensioners unapata pension katika nchi yetu what hawafika hata 1,600 kwa mifuko mingine. PPF ina pensioners 1,021 peke yake. Lakini cha pili, serikali sasa hivi imecontract PPF kuweza kuwahudumia wafanyakazi wa serikali kwa pension, ambao ukiangalia kwa mwaka jana, mwaka 2010 Desemba, kulikuwa na pensioners 1,068 wa serikali ambao wanapewa pension na PPF, lakini ni hela za serikali. Hiyo yote inatokana nini? Ni ile huduma ambayo PPF inatoa. Tunafanya nini? Kila saa tunaangalia wanachama wetu. PPF apart from kuwa na policy ya customer service, vile vile sasa hivi na customer care charter ambao ni mkataba ambao tumejicommit na kila yule anayekuwa mwanachama wetu, tunamwambia tufanyia nini na tunawajibika na kile ambacho tunakifanyia. Kwa hiyo sisi ni wafanyakazi servants wa Watanzania, tuko hapa kwa kitu na nini na tunafanyia nini and for saving kama tunavyotaka. Kwa sasa hivi labda na mabeti kitu kingine tunafanya ni kwamba ni mfuko ambao unatumia teknolojia. PPF tuna in-house system ambayo wewe ukiwa mpoto, hata kama uko London, unaweza sasa hivi katika website yetu ukatoa vitu chochote. Tuna system ambayo ikienda ikifika kwetu, whatever ulicholipa anaweza access CEO, anaweza access ofisa yule ambaye ni receptionist ambaye yuko pale, anaweza kujua umesema nini atakaye hivi, hana haja ya kusema ndugu mpaka mpenzi mkuu anaweza kujua huyu mtu amejibu nini. Ukienda kwa mpenzi mkuu, hana haja ya kuita mtu manager aje amwambie huyu mtu ana shida gani na kwa nini tunamshirikia. Ukisema tu jina lako pale pale ataangalia na kitu kingine nini, na yeye kama anataka kuongeza kaongeza. Lakini hivyo kwa simu yako unaweza ukajua wanachama wako ukoje, michango yako ni shilingi ngapi, unaweza ukajua mafao yako wanakuwa ulipo na yamefikia wapi. Lakini vile vile unaweza ukajua pension yako, kama unapata pension, pension imeshaingia kwenye akaunti yako utaijua. Kwa hiyo kwa hayo yote, karibuni PPF, tuambie tufanyie nini, na PPF iko tayari kuwafanyia kile unachohitaji na itawaandalia na mtakapata bila matatizo. Nawashukuru sana. Nimefurahishwa sana na mashirika ambayo yamekuja hapa kwenye diaspora, lakini hasa nimevutiwa na mpango wa PPF kwa jinsi ambavyo wametandaza mtandao wao katika nchi nzima. Na PPF ushiriki wao mwaka huu umekuwa na tofauti, kwa sababu aliyeleta mada aliwakilisha kwa namna ambavyo wewe mwenyewe unaona hali halisi ya nyumbani ukiwa hapa, na amenivutia sana. Wengi wamepresent, lakini mada yake imejitokeza kwa kitu kimoja, kwamba it was so precise, straight to the point, na watu wengi wameipenda. Feedback ambayo nimeipata, in fact hata board zao ambao wamezitumia kwa ajili ya matangazo ya kibiashara za nyumba, the houses look quality kuliko mtu ambaye anatuletea slides ambazo ziko so faint, lakini they were very quality
display boards ambazo zimeonyesha kabisa advert zao ni nzuri, information leaflets ambazo tumepata ni nzuri, na wa presenters wao ni very confident. Now this is good. Need to track kwamba they've told us what is in us kama diaspora. We have been able to pick out, na nadhani nilikuwa naangalia the amount of leaflets on the table. Mimi ndio imenisaidia kufanya assessment ya haraka haraka na evaluation. Kila meza nimepita, kila shirika nimepita katika meza yao, nimekuta kwamba there were more people who are interested to get information about PPO, which is very very good. Now that shows kwamba there is a difference. Tunaweza tukawa na hizi na pension funds nyingi tu, lakini it's not the how many we have, it's not the quantity, but it's the quality. Na PPF nadhani has been outstanding. Mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa jumuiya wa Tanzania, Uingereza, Scotland na Ireland, I am convinced that PPF is one of the best pension funds about nazo Tanzania. Na tungependa diaspora ijayo tuje na majibu sahihi juu ya makubaliano yetu. Na tutazungumza na barozi na secretariat yake wa coordinate haya mambo, na sisi kwa upande wetu tu website yetu iko tumeiweka wazi ili tuweze kuyafanya, na kipindi tutakapokutana tena basi tuwaletee majibu ambayo tunahakika yatakuwa yamejibu matakwa yao. Ndiye kwa kushukuru PPF kwa to support kwenye hii diaspora. Kama mmeona, watu wamependa sana maelezo yenu, hasa pale mposema kwamba nyinyi mko tayari kuwasikiliza na kutengeneza products ambazo zitawafurahisha wao. Nadhani hilo swala jema sana, lakini nashukuru kwamba mmefika na mmeungana mkono na sisi watu wa balozi. Lakini pia nataka ni watambulishe au vijana wa Urban Pass. Kwa kweli ni vijana ambao wako serious, wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo na mimi na jukumu la kuambia nyinyi kama mnaweza kuwasaidia kwa kuwapa shughuli na kazi, ili wapate nguvu waweze kufanya vifaa ili waweze kuendeleza jina la Tanzania na kazi kwa ujumla. Wanafanya kazi nzuri, promotion nzuri, na kazi yao inaweza kuendelea. Asante. Nakushukuru na wazo lako. Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana. Asante mheshimiwa. Asante.